Mimi kama fundi nimetengeneza stoves nyingi. Kwa mfano mwaka huu peke yake tangu January mpaka saa hizi nimetengeneza more than 90 stoves. Kutengeneza jiko moja huwa inategemea na vile umekuta vitu zikiwa tayari. Kwa mfano huwa inatumia kitu kama 8 to 9 hours. Sasa kujenga, kwanza tunapima basement ya 150 na 80. Alafu tunapanga mbao. Kama hakuna mbao, tunaweka matofali. Tukifanya hivyo, tunachimba kidogo ile ya juu. Alafu hiyo tunatupa nje. Iko sawa. Iko sawa. Tuna flatten the basement. Alafu tuna mwaga maji kidogo. Tunaongeza cement. Na pia tukimaliza hivyo tunaweka barracks. Wheelbarrow moja. Tunachukua ile cement tulikuwa tumetengeneza pamoja na changarawe. Sasa tunakuja tunaweka kwa hiyo juu ya mawe. Sasa tunangojea compactor ndio tuweze kufanya leveling yetu. Hii maji kama iko katikati ujue nini iko sawa, wewe imetoshana. Kabla hatujajenga, kwanza huwa tunatayarisha cement na sod na grog. Huwa ni matofali ikiwa imepondwa pondwa alafu inachungwa. Na pia kuna ash. Huwa tunapatiwa na watu wa Caritas pamoja na rangi. Alafu tunaanza kusubdivide. Jiko kubwa huwa ni ya 70 centimeters. Ile ndogo ni ya 60. Sasa hiyo jiko tukisubdivide, huwa tunatoa breather. Breather ya hii ndogo ni 14 centimeters square. Pamoja na mlango. Sasa na hii ingine huwa ni 16 square. Pamoja na breather yake ama air inlet ni 16. Diameter yake ya hii kubwa ni 44. Alafu ya hii ingine ni 34. Na huwa tunafanya skirting na ile rangi. Ile ni kubwa tunapaka hapa juu na huku mwisho, huku kwa basement ama pia pamoja na hapa kwa J ndio ionekane maridadi. Stroke KC standing for Kitui Central. Nyinga wa ana na wa wakatuba. Ikweno kumanaga ni tumite miaka oni wa mwanza. Nundu ila noka ne kya mbisu iko tambisu yu. Ngoza mbisu ngoza ambyango kangwe ke iko na ne kya ngu ikwezu na nguzi. Noka ni dios eda ne teisio ni die. Ugeza ni nauwa laisangi bewa tene. Ikwezi nyendi wae na zioki. Na ikia yakana amwaki utena zioki. Na ni tumi yangu neza. Wege om uluku munene. Uluku zuwe wekitanya mpaka liuzi ukovi. Nye kwa mazietwa ni itawa Mary. Yuko kutuwaza kamuti wedhonja. Kukona makama. Kuna njia mingi mimi natumia kuonana na hao clients. Kwa mfano natengeneza quality stoves. Alafu wengi wanapendezwa.